Ikumbukwe ni gereza lenye ulinzi mkali sana nchini Mexico, kwa hiyo hata mchoro lazima nao uwe umeenda shule, na El Chapo alikuwa hana cha kupoteza, kwani kusipofanyika jaribio la kumtorosha ni atafia gerezani tu, na ingewezekana angeuzia gerezani nchini Marekani. Kamati ikaundwa ndani ya kundi la Sinaloa kuhakikisha bosi wao anakuwa huru tena. Ndani ya kamati hiyo kulikuwa na watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiria na kuchora michoro iliyosimama, na wengi wao tayari ameshafanya nao kazi bali mbali. Baada ya majadiliano na kuumiza vichwa, ikaja michoro mingi kama kuvamia msafara wake akiwa anaenda mahakamani au anarudi gerezani, kufanya utekaji mkubwa kama kumteka mke wa rais ili kushinikiza mabadilishano. Michoro yote hiyo ilionekana kuwa na changamoto nyingi sana, na kuweza kupelekea operation nzima kufeli na kumweka El Chapo katika mazingira magumu huko gerezani. Mwisho wa siku wakakubaliana mchoro wa kumtorosha akiwa humo humo gerezani, ingawa wanajua gereza hilo hakunaga rekodi ya mfungwa kutoroka. Cha kwanza walichofanya ni kupata ramani ya gereza alimo El Chapo ili kuweza kuunganisha na mchoro wao wa kumtorosha, na haikuwa kazi ngumu kwa sababu pesa ilikuwa mbele kulainisha mambo kwa kuhonga wafanyakazi wa gereza kupatiwa ramani bila kueleza shida yao. Pia hao waliowauzia ramani walijua kabisa hakuna jipya watakalolifanya, maana ulinzi wa gereza hilo unajulikana, haupitiki kwa njia yoyote, ila kumbe wenzao wanamchoro kabambe wa kumtoa nyoka shimoni. Baada ya kupata ramani na kujua El Chapo anakaa chumba gani, na kuona ramani ya chumba chake kizima, wakaunganisha na mchoro wao ili sasa kazi ianze ya kuhakikisha El Chapo anatoroshwa kwa nguvu zote. Kwa mujibu wa mchoro, kilichofuata ni kutafuta eneo ambalo haliko mbali sana na gereza, na kweli likapatikana mara moja, na walivyolipata wakalinunua kabisa na kuanza kuleta vifaa kwa kujitangaza kuwa ni uwekezaji unataka kufanyika. Eneo kutoka hapo walipo hadi gerezani ni kilomita 1.5, na nia yao hapo ni kujifanya wawekezaji, ni ili wakianza kazi ya uchimbaji wasistukiwe na mtu yoyote, maana waliagiza mashine nzito kama tingatinga. Kazi ya kuchimba ikaanza, na hakuna mtu yoyote aliyewastukia, si mamlaka za gereza wala wananchi, na hii kazi ilifanywa na maprofessional ambao ndio hao Sinaloa huwatumia katika uchimbaji wao wa mahandaki ya kusafirisha mihadarati kutoka Mexico hadi Marekani. Uchimbaji ulikuwa ukielekezwa ufike mpaka chumbani kwa El Chapo, na shabaha ilikuwa ni eneo la msalani ambako ndo sehemu pekee ndani ya chumba chake ambako hakuna kamera. Hapa walikuwa wakicheza na akili za mamlaka za magereza. Hapa ndipo unapoamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua, ni mipango tu ndiyo itakuwezesha kukamilisha linaloonekana haliwezekani. Uchimbaji wake mpaka kufikia msalani kwa El Chapo ilichukua miezi 10 mpaka 11, na hii ni kutokana na umbali. Handaki hilo lina urefu wa mita 10 kwenda chini, urefu wake ni mita 1.7, upana wake ni sentimita 75, na kulifungwa umeme wa generator kote kwa ajili ya uwepo wa mwanga muda wote, na viyoyozi kwa ajili ya hali ya hewa. Baada ya kufika chini ya choo cha El Chapo, wakatoboa kwa kukata duara lenye ukubwa kumwezesha bosi wao hawezi kupita, na El Chapo alikuwa akisikia wakikata lile tundu, na kwa bahati mbaya tunajua kabisa kamera haziwezi kunasa sauti zaidi ya picha tu. Pia
katazo la polisi magereza kutoruhusiwa kufika karibu na chumba cha El Chapo ilisaidia na wao kutosikia wakikata tundu. Kwa hiyo, kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa ni faida kwa upande wa mchoro kwenda vizuri. Julai 15, mwaka 2015, ndio ikawa siku ya kutoroka baada ya siku moja kukamilika kwa uchimbaji wa handaki, na ilipangwa atoroke mida ya usiku, na ilipofika saa 2 na dakika 52 usiku, ambao ndo muda wa mwisho, El Chapo kuonekana kwenye kamera akiwa anaenda chooni. Alivyofika chooni, akakuta mfuniko umeshafunguliwa tayari na kuingia ndani chini, na alishuka kwa ngazi iliyokuwa imeandaliwa, na kwa umbali ule ikaonekana kwa njia ya kutembea itawachelewesha na kuweza kukamatwa, kwa sababu ikumbukwe muda wote kuna watu wanafanya kazi ya kumwangalia kupitia kamera. Kwa hiyo walichofanya, waliweka pikipiki huko chini ambayo ndiyo walipanda El Chapo na kumpeleka mpaka eneo la uwekezaji, na kupanda ngazi tena kwa kutokea juu, na magari yalikuwa yameshaandaliwa, na mara moja safari ikaanza kwa mwendo kasi mkali bila mtu yoyote kujua kilichokuwa kikiendelea. Huko nyuma waangaliaji kamera wakaona mbona El Chapo harudi, na zilikuwa zimepita dakika 25, wakahisi inawezekana kuna kitu kibaya kimemtokea, kwani mara ya kwanza walihisi labda anajisaidia haja kubwa, ila dakika zilivyokuwa zikikata wakaona hapana, sio kwa haja kubwa hiyo. Kwenda chumbani kwake hawamkuti, na kuangalia vizuri wakapigwa na butwa baada ya kuona tobo. Na kwa haraka wakatoa taarifa kupitia radio call zao kuwa El Chapo ametoloka, na msako ukaanza kwa kushukia chini lile shimo na kuanza kumfuatilia, na kujikuta umetokea eneo la ujenzi na kukuta hakuna mtu yoyote zaidi ya vifaa tu vya ujenzi vikiwaangalia na kuwakodolea macho. Ilikuwa ni siku ya aibu sana kwa serikali ya Mexico, kwani walijitapa sana kuwa El Chapo hawezi tena kutoroka, kwani yuko chini ya ulinzi mkali. Na vyombo vya usalama vikataarifiwa, na vichwa vya habari vyote vikawa vinaongelea swala la utorokaji wake. Utorokaji huu uliwagharimu wafanyakazi 31 wa gereza hilo, akiwemo mkuu wa gereza hilo, kwa kushikiliwa kwa ajili ya mahojiano zaidi, kwani inawezekana kuna uhusika wao katika kusaidia utorokaji wake, maana utorokaji wa kwanza ulionesha mamlaka za gereza kuhusika. Mipaka ya nchi nzima ilifungwa, safari zote za ndege zilisimamishwa, na wanajeshi walisambazwa maeneo yote yaliyohisiwa atakuwa amekimbilia usiku huo. Na rais aligeuza ndege akiwa anaelekea kikazi nchini Ufaransa baada ya tu ya kupata taarifa za utorokaji huu. Kikao cha viongozi wa juu wa usalama kiliongozwa na rais na kilifanyika jijini Mexico kujadiliana namna watakavyomkamata tena, na kikosi kazi maalum kwa ajili ya kumtafuta kikaundwa, na wakapitisha donge nono la dola za Kimarekani milioni 3.8 ili kushawishi jamii isaidie kupatikana kwake. Baada ya kikao kuisha, rais akapata simu kutoka kwa rais wa Colombia kuwa atamsaidia kumtafuta El Chapo kwa kutumia majenerali wake wastaafu ambao wanajua kudili na utafutwaji wa wauza madawa ya kulevya, na hao ndio waliosaidia kuyaua nguvu makundi ya mihadarati nchini Colombia. Utafutwaji unaendelea nchi nzima. Kikosi kazi kikapata taarifa kuwa kuna nyumba moja inalindwa kweli na watu wenye silaha nzito masaa 24, na baada ya taarifa hiyo wakatumwa mashushushu wakaichunguze hiyo nyumba ina usiri gani mpaka kuna ulinzi mkali hivyo. Wakati mashushushu wanafika pale, ilikuwa kama wiki 2
walitoka kuonekana ulinzi mkali ndani ya nyumba hiyo, na wao wakatia kambi pale kama raia wa kawaida, huku wakiwa na vifaa ambavyo vinaweza kunasa mawasiliano yote yanayofanyika ndani ya nyumba hiyo. Kila siku walikuwa wakinasa mawasiliano, ila hayakuwa yakiwapa mwanga wowote kama wanahusiana na El Chapo. Na walikaa pale kwa wiki mbili na kufanya ifike mwezi toka nyumba ile iwekewe ulinzi mkali. Kwa muda waliokaa pale, mashushushu hao wakaona hawako sehemu sahihi, kwa sababu mawasiliano yote waliokuwa wakianasa kulikuwa hakuna dalili yoyote iliyokuwa ikionyesha wakizungumzia mihadarati, El Chapo au Utorokaji. Wakati wanajiandaa kuondoka na kupeleka ripoti kuwa ulinzi ule hauhusiani kabisa na uwepo wa El Chapo, wakanasa mawasiliano yaliyokuwa yakisema pafanyike maandalizi, kwani bibi anakuja huku. Sasa walivyosikia bibi wakastuka kidogo, kwa sababu wenyewe ni watu wa intelijensia. Walivyosikia neno bibi wakahisi huenda ikawa ni codename ya mtu wa siri, kwani wakiangalia mazingira yale na ulinzi wake ikawa haiwaingia kilini kuwa atakuwa ni bibi wa kawaida. Mashushushu wakaamua kusikilizia wamuone huyo bibi anayekuja wajiridhishe, na wakaona mmoja wa walinzi akienda mgahawani na kuagiza chakula aina ya taco. Hiki ni chakula cha asili huko Mexico, ambacho ndicho chakula pendwa sana kwa El Chapo. Wakawa wanaunganisha nukta huku wakisubiria bibi aje. Baada ya muda kweli gari zikaingia zikiwa tinted, na walinzi wake wakionekana wanaingia na kutoka, huku wakihakikisha usalama unaimarishwa zaidi. Mashushushu wakahisi huyu sio bibi wa kawaida, na El Chapo kufika tu akampigia simu mkewe, na sauti yake ikanaswa na kujulikana kumbe yeye ndio bibi mwenyewe aliyekuwa akisubiriwa kuja kwa zaidi ya mwezi mmoja. Taarifa zikaenda makao makuu kuwa tayari wameshajua El Chapo alipo, ni kujiandaa vyema kwenda kumvamia kabla hajastuka na kuondoka nyumbani hapo. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur, na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi ni Todavista Mata, Mr. Facts.